Thank you so much. It is now my singular honor to invite the Deputy President, Mheshimiwa Rigathi Gachagua Nyerson. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Waziri wetu James Opiyo Wandayi, Waziri Mkuu Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Governor wetu hapa James Agre Bob Orengo, viongozi wote wamefika hapa, watu Yas Dindi hamjambo? Sididi oe, Yodhurwa umtie, Yodhurwa umo. Nisalimia niko haya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Unguja mko, mumefurahi rais wetu kufika hapa. Tumefika hapa delegation kubwa, tukiongozwa na rais wetu, rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto. Tukija hapa Sindidi Ugunja Siaya, tukija kulete mtoto wenu James Opiyo Wandayi kama waziri wa serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Mumefurahia hiyo? Basi kama mumefurahi, kwa ile uamuzi ulifanya katika uongozi wako ya kwamba ulete Kenya pamoja, ya kwamba kila Mkenya ashirikishwe katika uongozi, na ndio ndani ya wale mawaziri watano ambaye ulilete ukaweka huyu kiongozi James Opiyo Wandayi, kiongozi ambaye mimi nilikuwa na yeye bunge miaka tano, na mimi nataka niseme vile ninamjua, ninamuelewa. Hapa katikati ya masikio akili iko sawa. Na huyu Wandayi atachangia kiasi kikubwa katika vile Kenya itaenda mbele. Watu wa kanisa, asanteni vile mumekabidhi huyu waziri kwa rais wetu. Rais na mimi na sisi zote kwa serikali tulipata uongozi kwa sababu ya maombi. Na sisi tumeheshimu sana ile mumefanya sherehe ya kidini ya kumkabidhi kama viongozi wa dini huyu waziri kwa rais wetu William Ruto. Lakini Mheshimiwa Wandayi, nikueleze, ukianza hii kazi ukumbuke umetoka hapa. Na wazungu wanasema charity begins at au wazungu wanaendelea wanasema East or West. Kwa hivyo wewe Mheshimiwa Waziri, hata ukifanya ukumbuke nyumbani, hata ukiongea na hao viongozi wa dini wa kusomea Biblia, hata Yesu Kristo alianza Jerusalem ndio aende Judea. Kwa hivyo ukiunganisha stima Kenya, anza hapa Unguja na Siaya, alafu endelee na Kenya ingine. Mimi simunajua, mimi ni mtu ya kusema ukweli. Iko mtu hana kwao. Si hapa ndio kwa kina Wandayi? Tukisema akubuke nyumbani iko makosa. Unajua mimi nasemanga niko na kwetu, watu wengine wanambigia kelele. Kuna mtu hana kwao? So mimi niseme, mimi ndio yule mnasikiaga naitwa Rigiji. Mtu ya kutoka mlima. Nimefika hapa tuonane na nyinyi macho kwa macho. Na nimwambie huyu Wandayi nitamshika mkono.
tusaidie rais pamoja. Mnataka nimshike mkono? Ndio Kenya yetu iweze kuenda mbele. Nikimalizia kwa sababu lazima niseme ukweli. Huyu governor wenu mheshimiwa Orengo ni rafiki yangu. Hapo mbeleni katika safari yangu ya uongozi nilikuwa napata matatizo. Saa ingine nashikwa napelekwa kotini, yeye ndiye alikuwa wakili wangu. Na yeye ni kali, akifika pale kotini anatoa kizungu yote unawachiliwa. Shida yake anakuambia lazima umwambie ukweli. Anasema kama umeua mtu uniambie umeua, nitafanya vile utawachiliwa, lakini lazima uniambie ukweli. Lakini huyu Orengo pia ako bei kali ukimpatia kazi ya wakili. Alinifanyia kazi nzuri, lakini ningetaka kutangazia nyinyi nililipa yeye. Mimi sina deni yake. Ndio nimwalike rais. Ningetaka mtutetee kwa hawa watu wamekuja kwa serikali yetu, akina Wandai, Orengo na wengine. Huyu rais wetu ako na degree 3. Wanaweza ongelesha yeye kizungu vile wanataka. Lakini mimi bado soma sana, waniongelesha kizungu ya chini. Utanitetea wasiniumize na kizungu? Muko tayari tumwalike rais wetu kwa makofi na shangwe na vigelegele? Karibu sana mheshimiwa rais. Asanteni sana. Tafadhali tunaweza keti chini. Thank you very much. Asanteni. Mheshimiwa James Opio Wandai, waziri wetu wa kawi na petroli. Viongozi wetu maaskofu, viongozi wa dini, viongozi wote wenzangu na watu wa hapa Sidindi, watu wa hapa Siaya, amjambo. Amoso ujodhurwa. Jodhurwa unchie. Jodhurwa umor. Jodhurwa oil. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani nione Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ametupatia nafasi hii ya muhimu katika ibada hii ya shukurani kwa Mungu kutupatia nafasi. Sorry. Ngoja tutaongea baadaye boss. Sawa. Ai, pole. Baadaye, ngojea kidogo.